Bunge la Wawakilishi nchini Marekani limejadili kwa kina kuhusiana na matukio yaliyojitokeza miezi kadhaa iliyopita katika uchaguzi mkuu 2025 Oktoba 29. Licha ya matukio hayo, pia bunge hilo limejadili kwa kina uhuru wa kidini pamoja na haki za binadamu, ikigusia moja kwa moja matukio ya hivi karibuni kufungiwa kwa makanisa pamoja na viongozi wa dini kushambuliwa, ikiwa matukio ya utekaji nyara. Katika hotuba iliyowakilishwa na kamati ya nje, kamati ndogo ya Afrika inayoongozwa na Chris Smith, katika hotuba yake alisema kwamba kwingineko barani Afrika, Tanzania imeendelea kushuhudiwa kudidimia au kurudi nyuma katika uhuru wa kidini. Makasisi wengi wa Katoliki akiwemo Padre Charles Kitima walishambuliwa au kutekwa nyara baada ya kukosoa dhuluma zilizofanywa na utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan. Kiongozi wa upinzani Tundu Lissu bado amefungwa. Balozi wa zamani wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole bado hajulikani alipo baada ya kutekwa nyara, huku maelfu ya Watanzania wakiripotiwa kutoweka bila dalili zozote za kuonekana kufuatia vitendo vya upinzani nchini Tanzania. Matawi zaidi ya 2000 ya kanisa yanayohusiana na kanisa la Glory of Christ na Askofu Josephat Gwajima yalifungwa baada ya kupinga utekaji nyara huo na mauaji ambayo yamekuwa yakiendelea. Waumini mara nyingi walipigwa Jumapili baada ya Jumapili na mamlaka kwa kujaribu kukusanyika kwa ajili ya ibada. Kama jumuiya ya kimataifa ingesimama katika mshikamano na viongozi hawa wa kidini mapema, mauaji ya Oktoba 29 yangeweza kuzuiwa. Mauaji haya yalijumuisha mauaji ya yatima wa mitaani, wanawake wajawazito, watoto wachanga pamoja na ukiukwaji wa uhuru wa kidini katika hospitali za Kikatoliki, ambapo mamlaka ziliwashinikiza watawa wahamisha waandamanaji waliojeruhiwa kwenye vyumba vya kuhifadhia maiti. Hii ni sehemu katika chapisho ambalo limetolewa na wabunge hao wakizungumzia masuala yanayohusu ukiukwaji mkubwa wa haki za kuabudu, haki za mikusanyiko pamoja haki za binadamu kwa ujumla, huku wakigusia moja kwa moja katika matukio yaliyoibuka miezi kadhaa iliyopita nchini Tanzania, matukio ambayo yamekuwa yakizungumzwa na jumuiya za kimataifa. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kufuatia matukio haya ambayo yaliibuka takriban miezi 4 iliyopita, aliunda kamati ya kwenda kuchunguza kiini kuhusiana ni sababu zipi zilizopelekea matukio hayo kuweza kutokea.